Ndavalamutsa izina ya Yesu. Salimu ya Yesu. Nibyiza kose kuboneka imbere y'Imana yacu. Turi kuvuga tugeze patikana imbere y'umutwe. Akanya n'umugabo gato. Ndati na kumfu. Abakato barabu. Kila mwe na kumfu. Tumwe na masaa. Tumwe na kushana masaa. Abantu babo. Bato na kasha kuru. Kandi batatize cyane. Binabya kubya zaidi. Ariko isi dufite igihe gito. Lakini dunia na nyakati kuzi. Hari ukuntu natekereje. Kunagize ibintu baziya. Narebye kuri turiya dukoko. Akana turi tuvidudu. Turiya dukoko. Turi tuvidudu. Iyo tutubakiye inzu. Kama tungejenga inyumba. Bishobora kuba tutaba turaraga. Yawezekana tungefata kwa hapa. Ariko twubatse inzu atari two twubakiye. Tujenga inyumba si vile vidudu tujengera. Nitwe twayubakiye kugira ngo tuyisengere. Sisi tulijijengea tupate kuabudu. Ariko uno munsi tuisangiye natwe. Lakini siku ya leo tunaichangia. Ndibaza yuko muzembe byo ngibyo. Nawaza yuko nakubaye. Nicyo gituma iyo tusabuje iyo tuvuze bya sababu tukipiga keleza yindi. Bimutera ashaba cyane cyane musaro kwakisha mata kode yuko ubukoye nana kamena usungu. Hanyuma nahise tekereza kubyacu. Ibitari kwa cyane musimamire. Yuko ndafata Mungu anakamata roho hiyo akatengeneza matoko sabusa kuri kwa kuri ikakuzana mu Yesu anakuleta kwa dunia bizani tuko biratugira ngo umuntu nani unasema mtu na siku chache Daudi arasengaga akabwira Imana ye Daudi akona akavuga ngo banyigishe akasemenya kufundisha iminsi ya Yehova siku za mzafishi alije cyane kidogo amen nabgari byo gusa sile ahubwo yaratyo kugeraho kandi Yimi baba tena ni siku za mateso. Nukuvuga ikusema ibi byose dura nabyo uriyo mazuri tunakutana ku dunia. Ni biruka na vya uchungu. Ibi biruka ndio tishi. Ya uchungu ndio mengi. Imeba ndio mnyishi. Mateso ndio mengi. Yes. Dunia. Aliko hali kituremesha. Lakini kina turemesha kwa nini? Hali mikami. Na mikami ya Mungu mzuri. Nukuvuga kuri twebwe. Wetu sisi. Aba Toto wa kiri. Mikami mbisa kiri. Mikami mzuri kwele. Nukuga kufa mbire. Kusema kiri. Ya teke zaka ya shaka. Ya likuwa na itaki. Ya shaka. Ya likuwa na tafu penda. Imana kunda kwa amani. Mumba lipenda watu. Irema adabu. Wakati ya lukuna. Ya ratu yu uja. Alifuraisa hii. Kini natuke na uko. Ibele nasema. Goro. Magalibi. Ya raza haka gani rano. Alikuwa na shuka kongia pamoja. Imana shaka kwa kongio. Mumba lipenda watu. Ushirika pamoja na mtoto anapenda mtu asifanye anapenda mtu ataishi pamoja kumbuka ndivyo mshani nikambia na vile kwenda ni pamoja ile misi aliomba dunia zura kaomba jua ile mkwesa kaomba mwezi ile manati fred hara masisteme mesh cha manana mesh cha hata jani tu lakini maandiko yanatangaza cha maandiko na shangaza kuona mlio kuona ndio yobu ya yarazi za ohio na muzi yarazi yobu alikuwa ayo masisteme yale yabo Pasha pra você aí. Na ocasião, o empregado está ganhando. Na teia, ele se ultimou.
kimwe niliwaza kusikia kimoja hadi ukuhangana numusi siku leo uko kupambana hakati ya Israel kati ya Israel na Iran na Iran kama sura kutoka hapa ina pesa peke yake ndivyo aliko lakini tukwende tukwende na ni sisi vizuisa umjenga sala bibi habari wao walitembelea wako na starisha nyumba yisa baada kuja kuliwa bado tena wako na kitoza kwa nyumba yisa itafika baada kuja kuliwa bado wako tena wako na jaribu kushoja asira na bado wako na kibara kwa sawa na ngalia nguvu za ukoba sisi wanasimama toka mkufuka nikusema Iran Iran umkuru ingawa sio kile kwa jeshi la anga yapo sababu sema maneno arafuka ututejeleje tunangojea kuona umusi Israeli izakutakiri kuona siku Israeli itafutika kweli kweli frere nukutamenya ibihe utokutwa nyakati nukutamenya ukabima utokutwa mipango ya Mungu utokutamenya umanya wa utokutwa fasi ya nukuvuga Iran abape abapesi abamete na abapesi abapesi na abapesi ugani Kani sijecha Kana wakati wa Kani sijecha Ulipata wakati wa Kani sijecha Mali kuna sema Hama usuki wako Ulaza mefra Hama usuki wako Hama usuki wako Hama usuki wako Kani shuku fitima Hama kuja kuna mufu Kani shuku pena kura Kuja kufunda mufu Kani shuku pena kura Kani shuku pena kura Nukwela kwa ya lima Nikuwa ni mungu Lima na ya kia tani Mungu alinga tani Toku kungani ya liye Wana shuku wako Peze peze Nukuvuga Imana yarashe yandika mungu Mungu alikuja akaandika kwenye kitabu Yandikao igihe cha kila andika wakati wa kuna kitu natia mwisho na kile nilikupa sasa atembe nakuta una uzima aje tena upele sura waamini na pesa utakuja to yale mkatiba ni pale mpango ya Mungu imani kwa tuka Mungu akakupa kwa mbele mbeti na wakati wa waamini na pesa jaribu ni pale Mungu chuki hele wakati wa Beria, kwa sababu mimi yamjama kwa nyuma, alipata piga shamba. Yoka kwa nyuma, anapigisha kazi ya nyuma na mahabu. Kifanye Mungu atakusimamisha. Ndio azibu. Utakusikia kwa Israeli. Mara shelero walifika kura nyuma wao, akafanya kazi ya nyuma. Kamalizika. Bila ajili, kamalizika. Ya kuruta shamba. Akasimamisha shamba. Ujiriki, ugiriki. Ukani kufanya magiriki. Hiyo kwa Alexandre Roca. Kifikia Alexandre Roca. Hiyo kwa Kwa na jeshi wa kukiali kie wa hawe Yukwa ni wakati walipewa na Mungu Anuma nyuma ya Mungu Bada ya pale Ima na Mungu walu ugani kata Mungu wakasema unaufami wa hini Ugani kakane Ufami wa hini Ugani kakane mkiru Yukwa ni ufami wa Roma Anuma ukara tize mifu Ulikawia Ugani kakane yoku sakuna Ulianza mbele wakunja kwa kwa Ungani ufute mkani kiru Wana nizaliwa Kani kakane kwa mecha Kani kakane kwa mecha Kwa nasema kwa na Mungu Na wakome chale Kwa nasema kwa na Mungu Aliona mnyama Jifta mashasha Jifta mashasha Jifta mashasha Uwa kiyoke Harajise Harapuga ti Ishaka sema Tinye kuona Nilipona Ati monano kumutu Nikaona kichwana Ati hazaga hemi Muka Wota pe Kana wazaga sumu mayayo Kana wakita Kakamusha Nuno Ati kia kwa na kwa sumu mwa Nilipona kwa na kwa na kini Ima na kwa sako Guvu za ti Kana pani kinyo dok akoga hebe lepe alisema kiroma kufanya roma akipapa gara uche ukurao na pingu komera kufanya kiroma ugami kiroma kufanya kwa shahidi na kumikisha mpanga hazano leo ugami kiroma afika tena kufanya kiroma makao unachuruza maneno anapoga ngo kabu gaga makao sasa kwa nasema maneno maneno kabambi arangije alipaliza kore shughuli ganya tumkisha ujanga kafa tukuchuru zingose kamata biashara vyote kaunga chama akafaidika zaidi leo katecheleza mwibie akafika kati ya kuanza kubadilisha na kati na kupiganisha watakatifu alifanya kama kiro alifanya roho ukiotie gani sura ngeuza ufa ukani kiro kutoka na roma roma kachuri bakiwili uba ukani kiro akafanya kiro bakiro ni ukofu ni mdomo Yoko sipeleo
Irani yagomba na kusoma kitu. Irani ingepasha kuelewa. Rol mafuta kujua kweli zulijili. Kazi ingepasha kutumika mwisho nyakati. Akana kauni kato cha. Muda wa mfupi. Bali nyuma. Wako nyuma. Imbele akiona kiro. Mbele kufanya maro. Imbele yako. Bali shikwa. Uko mtawala. Seropa. Ni baba. Haka za ingeo europea. Moja ulai. Ingi maingeo europea. Kiyuma sanguwa kuna jificha. Amerika na ikijisha nyuma ya. Amerika na jificha nyuma ya. Fred Mayoga na test. Uko na pima masi kani ya kuri Syria baadhi ya Afya Israel walifika kambi ya Israel baadhi yote ni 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 so ni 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 after maana yuko na makali hivi ama shikwera achafu shavima eh asigeiyo asigeiyo anasema nini napi kuko ali shambokima wakani ali Zaubutisch. Zaubutisch. Kontrolle, ich bin Zaubutisch. Zaubutisch.
Anasema upande mmoja nzamugazimota yokumutera emisango emisozi yange yose niko umwami uwiteka avuga umuntu wese yibiye mwene simota Ni mwingine anakosa ni mtu gani? Hakika ningepasha kwa video.
watu hawajue wakati ya kwao. Sisi tungepashwa jua wakati wetu. Awa Warusia. Warusia. Walimu wa eti. Wako na jitarisha. In Europe yenu. Mwenye Ulaya. Mungu kabisa. Mezeni hao. Ichi shizo kufikia. Inapasa menyenyekea. Aliko niyo ifte kontrole. Lakini niyo natunza mwote. Kule aliko papa. Kwa papa. Le chef ufite ama franga. Kawana mwenye kuna pesa. Na gana ya pesa. Mungu wawo. Ni mtu wawo. Nunga miwiloba. Mshizwa ima roba. Na mele te inote zao zos. Ilonesha pesa za papa zote. Hariko ibina wu. Uko mabia. Nana mingu. Uliviona. Bizona. Nafsiri. Suverepo. Motifu. Nukuga mgo ni kusema. Uko wafuga suverepo. Kiso anasema suverepo. Kwa kukeri uko mgo yari ure para. Alisema nunga. Ni mwenye alipana kwa kutengeneza. Ibina wu. Kwa kuchunga milabu. Jai tu kama mungu inamna kiro kuko ya mutant kwa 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 ya mutant mutant kwa ni kuhani mwenye maashe kwa mbele kisha mbele kwa kwa mbele hani ma no na konstantashe kisha wakati konstantashe batimu ya kwa kumu papa kaya mishia kwa kwa mbele kwa kwa mbele ala yuwe ya mbara ya sara zile mbubu no na yinduka kisha wakati uka uno mbusi sika leo ala mbusi mbara mizi uka ni usufere kwa toto na jaka ma tutis vere poti na kushaka kwa kwa zoso na tabia za fresi iki kama nchi ndugu wako ni mbaya uyome kumicha poti ni mbaya huko mjomba ni mbaya poti ni mbaya na kunumo uiva za kuchi hapo ni na roho ya heroi pia nini pia maelezo huko bila kule ni juu ya nini kule iki ijituma sababu ni nuko chef wao kwa kwa na wale wa Vatican kwa Vatican Ni wainga ayo mapie yeye na mwenye pesa za maelfu so igiye choose wakati wote imanishi kama Mungu anakuambia Mungu akunyoshe chakula cha mtu kisiku cha anaambia ndani ya kizazi hiki na sio kukora mko yako la gache Mungu alitumika kama vile tumika mimi Yesu ni kusabuka kile chao mika kama mfika Natuambia mungu alifika. Nyuma yuko chila chuchugiza chikarani. Baada ya ndio utukufu kupatikana. Itikson. Ule Itikson. Branham asubi ye Jefferson vi. Branham alifika Jefferson vi. Yara kutakia kia mchumba cha. Kutakia kia chumba ni mwake. Ingi yungu ino ikamanuka. Kutakia kia mwake. Mara ikamanuka. Mara ikamanuka. Yara ikamanuka. Kisha kama mbia. Doku ili menye tuko mchamina. Yuri kisi. Ya fatakia chumba kumiki. Ya fatakia moja. Ya fatakia kisha. Akamele kani zaasha Akamuki yoko Mbia, isa tasema Yamara kumimu hachos Akimecha kupatia doze Zama mikede wakawani miru Ya laizima ikikuwa laizima nukupatia na mstari ya mbia Na nama kandika, kandika, kandika Mareka ya mzaki Mareka kimaliza Yamara kujenda Kimaliza kwenda Haluma Prana makaza kafata nini Prana msasa kakamata ni mbili Ata ila kune umusale Akaanza kutanisha na Yama kama mchuchime ya mbili Neno ya kwamba kulisha mwanya wa kwa shatia mfasi yake akaligaruka na hapo na kurudisha kwa Mungu Biblia hizo ijani tukwe bila kuvuga kuja hadi kana sema hivi imani hakikia Paulo Mungu aliambia Paulo ama Roma ilipata njia kwa sababu miche Matendo ya Mitume sura 9 hakuelewa ya pili ya pili ga na ni si yeye aliambia yeye na pia 15 15 Mbanga ya msuzeti Yenda kukuo mungu nari jikoreshu, ali jikoreshu, ali jikoreshu kwa mtora mjishe Mbuyonje zizi na jambi, mbele ya wenye mahanga, nabambi wa, nabambi, nabisi ya nili Dok imana wa mifuro, ili kambiaya, ili chini jikoreshu Ili choko cha mtora mjishe, ili mtora mjishe, ili chagua Kujina mbogu, ili choko, ili nani mwane, ili kanisa Yoneshe nilu na mbogu ya mjore Mnamna gani? Sura makumi na mbili. Umrongo wa chumi na mbili. Sura kumi na moja.
kandi ubwiza bw'uwo mucyo buramumisha rero nabo fere komeza nicyo cyatumye ndangatwa nabo twari kumwe Damasiko cumi na kabiri rero komeza komeza umuntu witwa Ananiya uwahaga Imana akumvira amategeko kandi yashimaga n'abayuda bose bari batuyeyo aransanga amagarara iruhande aravuga ati Ananiya agiye guhamya rero Yeah.
Yeah.
ulaya ya mashariki wakaleta ukosefu wakaleta ujamaa sistemi ya komunisme uno munsi bariko baragerageza gushona penda kutengeneza mijoto divanze na mabuye ni matope na chama na majiwe ni juu na machuma ndipo iwe tao kwenye jiwe lisiga imikambi imandiraoka mipango ya Mungu pale wale ana watu wale wasikilizo tukagenda kwa tukomba kugera kwa ofisi sisi tupasho kufanya na wale imani tufashe Mungu atusaidie nyuma kujendelewa baada kutembelea nyuma kuhabisha baada kupewa neno la Mungu hapa tukambi babu bakagusa watu wangepasha kuelewa ni wanani mahawiki walipewa kitu gani wanapokuwa wanapasha fanana na gani nilikana mtoto mfalme je ndaona ndani sinzi mimi sijui mungu ana wakagame mtoto wakagame aje kijungu kujira nyine gutembe kugize nenda nya kijungu na bana bundi bicho cheza kuna mtoto mjoko ni kio bale ni shida na kwa chele huko msoma si lazima kumwambia angepasha kusikia baba yake juu anaongoza nchi anapasha kumheshimisha hivi kwa wali yeye kana jeshimia kwa kwa mtoto wa mfalme tunasaka kwa kundi na sisi na sisi viva kwa tuzo mmoja kama tungekuwa mfasi zetu mama amepasha matrika tungepasha kupesha na kusema mifanya atupasha kupesha na mabuka lakini sisi tungepasha kama tafasi zetu Mungu atusaidie napenda leo turudi tarudi kidogo kuhusu ahadi rudi nyuma kidogo unaonesha kama kuko ahadi pia tena kuna kitu tunachosikia leo Yesu anamtisha Yesu abariki bravo kama tunasimama tusome maandiko tusome maandiko uzanyuzuza umunezero amen kuko ndi imbere yawe amen
bagabo bene data nakimbuza kubabwira ishiza amanga ibyasogokubuza mukuru Dawidi yuko yapfuye agahanga ndetse n'igituro cye kiracyari iwacu n'ubu nuko rero kuko yari umuhanuzi akamenya ko Imana yamurahiye indahiro yuko izamuha umwe mu buzukuruza be aba ari we usubira ku ngoma ye yavugaga ibyo kuzuka kwa Kristo abibonye bitari ibyabo amen amen nicyo cyatumye avuga ko atarekewe ikuzimu kandi ngo n'umubiri we nturakabura amen tatu na kabiri Imana yasubiye Yesu natwe twese turi abagabo bo guhamya ibyo natwe na gatatu fe nuko amaze kuzamurwa n'ukuboko kw'iburyo kw'Imana no guhabwa na sibyo yasezeranije ari byo Mwuka Wera none asutse icyo amusutse kuri byiza cyane none asutse icyo mureba kandi mwumva kuko atari Dawidi wazamutse mu ijuru ahubwo ubwe yaravuze ati Uwiteka yabwiye umwami wanjye ati icaye iburyo bwanjye ngeze aho nzashyira abanzi bawe munsi y'ibirenge byawe nuko abo mu muryango wa Isirayeli bose nibamenye badashidikanya yuko Yesu mwabambye Imana yamugize umwami na Kristo mwami Mana yacu twagashimye kuba twari i Yerusalemu kuri uriya munsi mwami kugira ngo twumve Petero yuzuye imbaraga z'Umwuka Wera ijambo ririho ribereza risohoka n'imbaraga ibyanditswe biratubwira ngo ibihumbi bitatu birasa birapfukama mwami natwebwe ku iherezo ry'ibihe watwoherereje ijambo ryawe watwoherereje ijambo ry'ubuhanuzi emera rigira umurimo rikora muri twe emera mwami rihumura amaso yacu emera Yesu natwebwe twizere amasezerano y'igihe cyacu mwami ririya ryari isezerano ry'igihe cyacu twebwe rero natwe hari ibyacu natwe hari ibyaguhaye natwe hari ibyagukoreye ngwino urangize umurimo wawe ngwino ukora umurimo mu itorero ryawe ngwino ufate abana bawe bahagarike neza rangiza umurimo witeguro cy'umugeni wawe turashaka kubona itorero ryuzuye ubwiza turashaka kubona itorero ryumvira ijambo ry'Imana turashaka kubona itorero ryuzuye imbaraga z'Umwuka Wera turashaka kubona itorero riyoborwa n'Umwami ubwe turashaka kubona inzu ituwemo n'Imana twemerere utugendere kuri uno mugoroba fata ibyanditswe byera ubitonesha umurongo fata imigambi yawe mwami uyisuka imbere yacu fata ibyo wasezeranye ubidutandike natwe tubirye natwe tunezerwe ngwino rero usiga ijambo ryawe ngwino rero usiga ubwoko bwawe ngwino rero utugaburire natwe tunezerwe kuko tubigusabye mwami mu izina rya Yesu Kristo Imana tufashe Mungu atusaidie ndashaka ko dukomeza ijambo twabwirizo kandi atubere na kugaragara umutwe waryo kicwa neno wavugaga gutya sema yewe wavugaga yuko ari Imana sema cyane Mungu ya kwanza cya kabiri ya biri ko hari amasezerano iyo Mana yatanze ko ahadi zile uri Mungu alitoa twari duhagaze muri iki gice cya mbere sema kwa Yesu sema ya kwanza kivuga ko nasema Imana yubwayo Mungu yemeke
yatusezeraniye umuhanuzi wa Eliya nabi ikatusezeranira kwigaba Eliya ubudushiho shaka tubaze duhagere kuri ibi akanya gato benda tusimama hapa kidogo hanyuma turaza kujya ku kitegurwa kuko ibyo bisanira mu gusu utayishona cyo binangaye binangiye na nda je ku ruhande rwanjye mimi kwa pande wangu nibaza ko tutameze ko twagomba gukunda abaza toko bisi tungifasha faranga nibaza ko tudakora icyo twagomba gukunda banyekeje kumfasha faranga ibintu byagombaga guhinduka ambage fasha bagirika nta kuntu Kigali yagomba kutugirana amahoro akuna bisi Kigali gifata amahoro nyuma y'icyo twebwe twa bada bine tumepewa imana yo mu ijuru umugwa mbingu yari yagendereye mose yatemela mose ni bina ye sebrana ariye jifuna kwa brana iyo vugana na mose iyo vugana mose iyo vugana na brana iyo vugana brana sasa kwaki ndugu natwambia iyo vugana mose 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 iyo vugana Dopo hanno apa Paolo Petero i giorni a Petro che gli fa io non sono sincero io ti dici zawakati di apa si va per la prima sia ma ne abbiamo su masia chi lo vuoi mentre ti mi come è andata la mamma cosa si fa qua a fare da ma fuca da nuovo io non lo capisco ca ma c'è poco da ti dici di essere happy quindi non lo fai mi resisti tu avrai il pizza a me resa io è stata su ma è anche fuca Jari kwa jari kufili kusa kubuchira kwa vera Kwa vanyaki wa takatufa mbele kwa hivyo kufaburi Mamosi Mamosi Bari ya Abraham Bari ya Abraham Bari ya Matanye Matanye Bari ya Matawiti Matawiti Bose bari kutuwa kawuri Bose wange kufa na kuhoza Bari kuzatoni inu Wange na mtu ni sawe mide Kumele yuko mara soini Juu dame ya kono Ya ugele kukula hivyo Aichwa ambi wa zambi Jasha kadako Yomba Amamka Asutuse Kama vile na mikuna sema Kamusulubisha kusala Ati mwawoko ya wanya chini Mikona tena mwawoko Ati arawango Akasulubisha Arawufa mwagabiru Akakufa mkakiona Arati sarabu ya Takikore Akasema lakini Akikore Lakini Kufuga Nikusema Haru mwuko Kwa kifu Kwa masesera no Ahati Haru kufuga Kwa kufuga Kwa masesera Nani ahati Kwa kifu Kwa kifu Kwa kifu Kwa kifu Ahati Chao Ahati sawa kaya Kwa kifu Akakikisha akasema lakini imani aramuzuye Mungu alikufufua uko jana kama vile maandiko nasema akakuta mishambuli chima narudi mnanu la Mungu akakira amasamu ya kwambia zabuni ya Daudi amaze pia basome masomea ipi kuyi bona kama bona kama ipi kuyi ana kutisha alipomaliza akatire akasema basi na roho hivuka Daudi si alitaka kwa na alitaka kwa na akatoka masia kwa sema masia na akatoka umuchuzi alisema mkombozi wafuka kufa na mbele mwanzo mujichicha gatatu sura tatu uliogomba ukagira unabikoka kanyakanyoka uliogomba gakohora unabikoka mtoto wa Mungu uliogomba unabikoka kongo ya sasa tatuna tano akagira tiaraje akasema achapiki isezerano ahadi hiyo hali kama iko ikomba kusuru inapasha tiyo soye kama kitimia gilira kama unanyela faidia unyegamba Nige masikio Shaka chichi mtu jifate Kapenda kikitu kikamate Mezi Vizuri Isesera nyo nisoye Ahadi kitoka Na gari nchao Si mambo ya ote Fe awao nye pranamu Kwenye suka Wote wale na pranamu kifufu wafu Ameshika kumise Wenge wawamini Ameshika kumati Wenge kutari masaku Ameshika kumatone Wenge kutari masaku Ameshika kumatu Wenge liyamuka Kandi wale mwenye na masoya Wale viona kwa macho Tu haibene tu Uko wenye na kuyo Imana yatugiriye neza Mungu ameturebiye Nakambaga kufata ibintu Ukibasha kamata mambo hivi
Ibyanditswe ukuntu bivuga bandiko kisi nasema
maandiko nasema hivi hapa sura pili gatatatu mstari wa sita uwo muriri ubaye abantu benshi baraterana batangazwa n'uko umuntu wese yumvise ba bandi bavuga ururimi rw'iwabo karindwi barumirwa bose baratangara bati mbese aba bose bavuga si abanyagalilaya umunani none se ni iki gitumye twese tumva bavuga indimi z'iwabo Zero. Yeah.
Yarumna no muri primeiro.
mano todo acho que vamos seguir. Ara mugati Imvura ni baraka. Mvua ikishanyesha.
dore ibikurikira iya mbere frère ngo yakwanza iya mbere maze kuko yamva kishije iya mbere yibiki iya kwanza kufundisha like mbere imvura ya mbere yibiki ngo yakwanza ibase ibintu bishobora kwirinda mama arabasha kwirinda cyangwa ngo kwiruka mu mutwe arabasha kwirinda cyangwa ngo kwiruka mu bantu arabasha kwirinda ndani yawe baba ngo baba Hazako bimirimo
ndatendeka kazi mukuruandiko nasemanzakora umurimo ndatenda kazi si ya kawaida ntakwa kwa ufupi ntakwa kwa ufupi aaaaenya kwekusikia imana hano ni kigali mungu apa kigali niyari afite abagabo 15 kameko na wanaume 15 sisema wanaume tu mukondani ya wanawake abinti na bazee ni bagore wanatosha ni bagore wakikwata watano wanatosha watano wanatosha watavuruka igihugu cyose nchi nzima ndani ya wiki moja wiki mbili hakuna namna ya kuficha, hakuna namna ya kujificha. Itakuwa nasema wakati hakuna hata kimoja tutafanya za vibaya, hata kifo hakuna mwenye atakuwa, hakuna mwenye atakufunga, atakuwa na kukamata, wanakuambia magereje. Ukifika kule mnaiba, ukiiba sasa, unatoka hivyo, milango inafunguka. Wasimewa na sinzia unarudi unachakisimuwamusulile hahadi kumusengero kwenye mlikuwa ukaituka ukamuji ukafika na mlikuwa kwenye mlikuwa matia ukagira tukajiia ukakamuambia unakatala kusikia Fred ndugu simbona ara wagomba kutegurwa rero kwenye napasha kutayarishwa aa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 a
anifute ndani. Kule yule mtabu yelisose na kikono. Wote na wakikono na wapi. Na wapiane. Hanyuma. Naratangaye umunyaruhengeri w'ibwe mugesera. Ilishanga mtu aroyengeri alishakesera. Aliandika. Naanza mtu aliona. Yaranditse. Aliandika. Avuga ati frère ati. Akasema ndugu. Ngiye mugaba komeza asobanura. Mwambie mugaba zile tafsiri. Watu wote ni zamani.
ziko imeze hiyo asivile akisha leo rozenu vino vino na hiyo choki na inafanya pili mimi ndubiri mnisuri kwa roho yetu kama na kufundishiwa muri hiyo tukamdi ndio kufundishiwa hali ni tu kwa kufanya kwa na kaka ndio nyanganywa Et d'autres sont moqués d'eux, ils
abarokore basinze anasema abarokore amelewa fred abarokore bari basinze ndugu walikuwa amelewa ariko nabwo bari basinze vile lakini abarokore vile jajari mutiri bergeruka vile hari kima nari yakoze hari kima nari yabahaye hari kima nari Hai, mas é necessário, né?
Sasa nikusema goma hakuna ujumbe. Mbona siko na maneno haya? Haimasi Kisangani kuna message. Kisangani hakuna ujumbe. Kuna hapa mwingine. Mbona siko na mambo kama haya? Haimasi kuna kiji utale. Mbona yenda utale? Toroko juzi yuko. Kanisa mbona ni wengi lakini siko na hii. Hii ni mambo gani? Namasema. Waenda wazimu. Wako kuchulia mambo gabla unaona Kenya. Wote alifuata mwanamume yule yule mwanamume hana akili. Mimi niliwaambia. D'autres sont moqués. On va regarder ce qu'il y a. Mais quand on a dit, il est venu. Je sais même pas mon gars. Donc, il va venir. Il va venir. Mais avant de revenir, on a commencé. On va faire de notre même aller. Dieu. Donc, on va regarder ce qu'il y a. Par contre, on va voir si. On va dire, c'est même pas aller. Il est mon gars. Par contre, on va voir au courant. C'est même pas au courant. Allez, on va aller. Il y a qui m'a mis tout bien. Hein? Il va voir Pétro. Il va voir Pétro à toi. Ariko Petra agarana nabo cumi n'umwe ababwiza ijwi rirenga ati yemwe bagabo b'Iyudaya n'abatuye i Yerusalemu mwese mwe ibi mubimenye kandi mwumvirize amagambo yanjye aba ntibasinze nk'uko mwibwira kuko bari isaha ya gatatu y'umunsi ahubwo ibyo mureba ibi byavuzwe n'umuhanuzi Yoweli Amen. Yesu. Amen. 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 Am